Unajua, wewe, wacha kwanza nikuambie. Tulianga Francis. Mimi sitaki mambo yake ya kwenda kama hii pombe imekuingia haraka haraka. Unajua, huyu jamaa tumekuwa na yeye, tumesaidia na yeye mambo mengi sana. Mimi sijaona kama kuna shida wafula. Unakumbuka wakati huyo kijana mwenye ulimtoa nini Singapore? Alikuja hapa akiwa marehemu. Kwani wewe kuna kitu ninaweza kushinda kweli? Hapana kaa ukiwa na wasiwasi. Tuko pamoja kama kuna kitu yote inakusumbua. Sisi tuko. Na hapo ndipo penye tunakaa tunatengeneza maneno. Istoshe. Wonders. Na wale wa university. Hii kitu ile hata haijafika university inaitisha wewe na wale wa university. Hai si ndio huyu waka anatembea hapo amevaa viraka hapa. Fungua roho. Ich. Hapana kaa ukiwa umenyamaza huko. Wonders. Sina sifa. Unaonaje leo? Ni kama iko sawa. Kama iko. Hii ndugu yangu kwenyewe. Sasa roho yangu ilikuwa imechikunja. Lakini haikuwa na mambo mazuri. Yes. Yaani mtu kama mimi naweza kutusiwa tu kweli mbele ya watu. Mtu ananitusi tu peupe tu na kunimwakia fumbi kwa uso na matarau na kunitemea. Kweli inawezekana wafula mimi kunikejeli tu mbele ya watu hata kama kweli mimi ni mzee. Ah, hii haijafanyika kwa mtu kama wewe. Sisi tunakujua wewe katika hii kijiji. Kwani wewe ni nani? Na kwani unakubali maneno kama yeye anakuja kufanyika kwako? Mtoto tu mwenye alizaliwa nikiona wakipangusa. Anajiaria. Amesomea primary hii yetu ya Tamleka hii. Akaenda akakimbia misunguko kwa sijui ngapi sirizia hapa hata akianguka kwa uwanja. Walivenga akausi yako ng'ombe zake ndio akampea kasi. Atazaya ananipata kwa njia kweli ananishutuma ananiambia ati mimi ni mchawi, hawezi kunipepa kwa gari yake. Hey. Wafula siwezi unanuka uwezi ingia kwa gari yangu marashi haiko. Ari kwa sababu tu yeye saini askari. Ah. Kwa sababu tu ya kasi ya askari ya kupepa punduki kwa mapeka akikula fiti ya haramu. Sasa anaona kwangu sasa mimi ananitarau si ndio? Hajajua kumbe ndugu yangu. Wewe Wafula. Ambie kwanza. Ambie huyu mtoto mwenye alianguka mtiani hapa tu mwenye alipata enjoy eating eggs every day ndio anakufuria. Huyo tu ndio una huyo mtoto amefanya walipenga hapo na kipuri za hii. Wewe unaona walipenga siku hizi amekaa mwili haina shape, tumbo imejaa kama mtu mwenye ameka kokoto ndani. Unaona huyo mzee venye anaendelea kuwa mweusi kila siku. Ndio kumpata. Kwa sababu ya pesa huyu mtoto kitoka nyame amepata pumu ya nini? Ya askari yenye imekucha hii. Anaenda kununua gari hapa second hand anakuja kunipigia mimi fumbi na kuni ananionyesha madharau tu mbele tu tena wamama walikuwa wanapita kwa njia. Wewe. Eh. Hata nilipata huyo mzee juzi. Walivengo hii nilikutana hiyo juzi. Na inua hata mkono kusalimia. Hata jamani kama hata anioni. Askari naye ni kitu kweli. Mtoto mwema ya askari kitu kidi haramu hii. Ni sawa tu. Wewe. Wonders. Kitu yote ya askari ni kitu ya haramu. Haitalala hata hiyo gari haitaamka. Wacha tu nikuambie. To ikiamka mimi sio. Unaona onka chini kwa. To nikuambie. Nimesema. Unaona sasa? Eh. Nani? Hiyo gari leo haitaenda. Wafula. Ish. Pengine sio mama hajapiga tena nikuambie. Funguka roho. Hii maneno nataka tusema hapa, wewe unajua vizuri sana. Nguvu unajua tukikaa pamoja hii vichwa hii. Kwa tunatengeneza mambo yetu na inafanyika. Yaani mwanamke kama kuna shida yote kama hii. Sisi tuweke vichwa pamoja. Huyu mtoto kama unajua kwamba amekufanyia amekuletea shida kama hii, anakufanyia madharau. Sisi hatujaifanyia madharau. Hata ukitaka tu leo hata asifike mahali. Hiyo gari penduke naye. Mwanamke ni mama yake huyu mwenye ameweka matiti kama mapapai kwa kifua huyu marehemu. Ati ajuzi anaonesha mwanamke wangu matarau kwa mkanda ati yeye hawa hawana ushawishi. Anataka aongeze bei ya mkanda kutoka kwa 600 hadi paka 3000. Yaani huyu mtoto kama amemwakia pesa ya free ya wishi na anataka kukuleta kiburi kwa nani? Kuna hiyo. Hiyo inafanyika wapi? Ndugu zangu. Sijakuja kuwa waiter hapa kwa sababu tumekuja kukoseana heshima. Nimekuja tukunywe hii pombe kwa sababu hapa ndio tunatengeneza maneno ya kuua watoto ya watu. Tunaelewana? Umekuja. Huyu mtoto Francis na nyongeza. Kiburi ya watu pengine nataka tukate.
iwe takatika. Kipuri ya Marcelina ikwishe. Hii maneno ya kutoka kwa mikanda akome na yenye alienda ya kumwaka ya chuzi ya 600 hiyo. Hakuna mkanda anaenda na walupengo hiyo tumbo tutamaliza. Kama anaendelea kuwa mweusi atakuwa mweusi kama makaa. Sasa hata umesema kijana yake hawezi kufaka kofia kama kaka kama ndege kwa kichwa anatisha watu hapa. Ananitusi mimi. Wafula. Tulia kwanza. Ngapi sasa nje bake bata? Nani? Nataka tufanye. Acha tupige tu hii mkutano yetu leo saa hii, si ndio? Na kesho wewe unataka tufanye namna gani kwanza kuhusiana na huyo mtoto? Haitaki gani atituongojee paka kesho? Leo. Wanasemanga mbio ya mkambo ikilia lazima kuna chambo. Leo. Mbona bwana? Dikana na makanda lirura abrafu. Sifuna no sibe changa kabisa. Mimi nimeleta maneno ni maanika peupe. Tusaidiane kama wasee wenye tumeua watu. Kwani huyu ndio mua kwanza? Wewe unasikia uchungu gani? Ni sawa kabisa. Wewe watoto wako baba anabua pa urani. Wako wameshindwa kuoleka. Wana wangu. Sio usiensi bwana. Ndio usaye mtoto yangu anahangaika tu bwana. Anafuta bangi. Hawezi kuzalia nje nyumbani watoto wanne. Ndio bibi msiana yangu alioleka alipata mtu. Msiana yangu ndio amerudi na watoto nyumbani. Ndugu yangu. Subiri kidogo nizungumze. Wana wako. Wako wapi? Lakini sasa hii kitu fanye hivi. Wewe umefikiriaje? Mimi nimefikiria hivi. Kitu kilio kwanza. Ndii gari. Hata wewe unajua hiyo siri. Hata wewe unajua siri. Ni gari isiamke. Sasa ona Francis, kile tutafanya niongeza. Wewe ndio nilikutuma ukaenda ukateka tao kwa mlango ya yule mtoto mwenye alikuwa anasoma Amerika. Na tukamuita, tulikuwa tumekaa kwa mazi tulimuitia kwa hiyo. Tulimuita tu. Na si alikuja na machina yake ya kusaliwa. Sasa huyu jina yake ya kusaliwa unajua ni nani? Ni nani bali nani? Mamlanga anga bali wafumbo kona mwe wafumbo yani yakuka. Sasa tunataka tumwekea babu yake. Tuite kwa majina ya babu yake, si ndio? Alafu tumfunge na tumuwekelee ni kifo ile anaenda kukufa. Huyu kijana leo usiku saa 6 unaenda nataka kuweka chini ya hiyo miguu ya gari. Hiyo gari ikikanyako hiyo miguu ya gari ikanyako hiyo tawa haiwezi kusonga. Alafu walupengo tunataka uende kwa mlango yake ufanye waokuwe tu wajinga hata wasielewe chenye natoka. Huyo mtoto akiingia kwa hiyo gari akatikia tu kwa mlango. Ngoja kwanza tunaenda polepole. Unajua hii mpanga nyinyi mnapanga hii. Hatutaki tuende na mnaio. Unajua wanaweza gundua ya kwamba kuna kitu nafanyika hapa. Huyu mtoto acha aende akufie njiani ile waseme ya kwamba alipata ajali tu huko. Watu tumebombea sana, tumefanya mambo makubwa. Unaona? Huyu tunasukuma yeye anaenda kukufia hapo barabarani ukaka. Hata ukitaka hata sio Bungoma. Francis, nimeona maneno yake yuko na point na neno yangu. Maliza. Yuko na point maneno yake. Acha amalize kwanza. Sasa si unakumbuka vile tulifanya? Lakini poisha. Wacha eleze bwana, sisi ndio tunajulikana kwa hii area. Kwani kuna mtu anaweza kutukutisha wewe akaona jua ya kesho? Sasa lakini ukuta naye nasikia. Acha isikie bwana. Ebero makuka. Hii maneno ya kusema kwamba tuwekee hapa, si ndio? Hii maneno hata inaweza ikakuja ikagunduliwa hapa ya kwamba hii kitu imefanyika namna gani na unajua wewe umekuwa na ugomvi kidogo, si ndio? Haitaweza kuleta nini mzuri. Wacha tusukume tu iende wapi? Njiani huko. Hii shida ifanyike njiani huko. Hautawahi kusikia kitu. Francis, wewe unataka namna gani? Mimi najua wewe ndio unajua kila kitu, si ndio? Ukisema tunaenda ifanyikie huko, huyu alitusi huyu kwa barabara, wanasema huyu. Kitu kilioko tuanzie kwanza hapa. Unajua chanzo na Jerry begins at home, si ndio? Si gari imekuja hapa. Si wale wengi wamefurahi na bibi yake. Si walisherekea. Wacha tu saa ile vile huyu unajua anasema, enda pole pole. Tego wa gari. Piga start. Aya, mwenye kidogo, hata dada yake tugundue kweli kama inashika. Hata dada yake naye ana gari. Umesikia? Dada yake naye sasa anajaribu, anasema hata mimi naye gari yangu anakipiga hivi, inasimama. Alafu hapo ndio utakuja kwa shoka. Sasa wakiona hiyo gari imekataa, si wataendea gari nyingine. Sasa gari nyingine iende angushe huko. Sasa hiyo ndio mbinu nzuri. Hata wakitafuta mtu mwenye alifanya, hawatapata. Hiyo ndio mbinu mzuri. Ni sawa pia. Lakini sasa hii shida ni mimi naona. Akienda unajua itabidi aende apande gari nyingine. Si ndio? Sasa hiyo gari hiyo si itaundaka iwe watu wengine. Hapana. Ujaona gari na wanga mtu mmoja penye mwanisirani yake peke yake. Unaona? Ukiteka hii si hatu uteka ya kumaliza kwa yani tuone kama fiti yetu inafanya. Alafu sasa akienda si tutakuwa tumejua ametoka na tumalizie kwa njia. Sasa wacha niwaambie leo. Mimi huwa sifanyingi kazi ya kurudi nyuma wala ile ya kupaka mbuzi rangi.
yangu inafanyanga na inagonga mwamba. Hiyo sio kitu hata sasa. Hata roho yangu imefunguka. Tunafanya diete. Hii kitu tunafanya tu. Nisaidia wapi? Mwambie akusema hata tunajaribu. Hii huanga wajaribu. Hii ukijaribu hivi ndivyo inaenda. Yaani mimi furaha yangu nyongeza. Nataka tu nisikie wanalia. Sitaki maneno mengine. Hiyo mimi hata ukitaka hata saa hii, si ndio? Wacha tuseme hivi. Hata ukitaka saa hii tuite tu. Tuenda saa hii kwa nini? Kwa vaa kuko huko, si ndio? Tuende tukae hapa saa hii tuite. Saa hii tu utasikia wanalia kwa bomba. Lakini hatutaki kusikia vitu kama hiyo. Wacha kupiga hesabu ya mbali. Unajua kweli rangi ilikuwa imekikunja. Unaona kama kifuniko ile imekanyagwa na nini? Sasa nimefunguka. Wacha niende. Sasa ngoja kwanza kunywa kidogo mwaga jasa hivi. Wacha niende. Usiende kwanza. Kunywa kwanza baba. Bwana. Wewe ukienda muta sijui natoka hapa. Ah mimi niko sawa sasa. Mimi haja yangu nilikuwa nataka kuingia kwa watu wengi. Umeona vile natoka hapa? Kila mtu njia yake. Unajua tukitoka sisi wote watatukua. Wacha mimi niwaache. Wacha mimi bwana mafuta iko kwa roho hata sina haja na hivi tena. Mimi ninaenda kulipa. Mimi leo msilipe. Sasa wewe ukienda huko. Weka maji kwa mdomo. Siendi huko. Mimi naenda kwangu. Hata ukienda kwako. Naenda kwangu. Weka maji kwa mdomo. Alafu unajua hii vitu hata bibi yako sijui. Alafu tena unasikianga ukienda kufanya kitu kama hii mwanamke usiala naye. Hata leo nalala tu kwa nini? Ukilala naye huwezi kushika. Hata ukilala kwa nyumba lakini usiku. Ah huwezi kugusa. Ukigusa tu mwanamke afungue mapacha. To, yaachi ila kwa wazi. Wewe. Kunyeni bwana. Francis, kunyeni ndugu yangu. Wewe usikue na wasiwasi yote. Mewaachia. Eh, barabarani tu uende tu mpaka kwako. Mpango yote inaenda kuja kwa njia hii. Endia hii. Sawa sawa. Usiende hapa. Endea hapa. Francis. Leo mwanamke haoni hii. Alafu wewe. Wacha kuwa na wasiwasi. Sina wasiwasi. Eh. Hata kama kuna mahali popote penye unaona kuna shida, si ndio? Kuja kwangu tusaidiane. Nimesikia. Sawa. Sasa fanya hivi. Sisi tumeagana leo hapa. Hata bibi akisema kitu leo, mdomo kwa ingine? Ni sawa. Mdomo kwa ingine. Sasa wewe malizia. Sio wema. Watacheka tu usoni kumbe moyoni wanakuchoma. Oh sio wema. Sio wema. Watacheka tu usoni kumbe moyoni wanakuchoma. Oh sio wema. Sio wema. Watacheka tu usoni kumbe moyoni wanakuchoma. Akili yangu ni tambare. Yende wapi? Wa imani unipani muone. Marafiki ni nafiki. Unaodani wakunadi. Watasepa kihadhara. Ubaki sonona kama yahe. Kikulacho kinguoni. Makofi ya heko wanokupa. Umbe ni pipanga. Yafachi hadhari kihadhara. Oh siya wema. Siya wema. Watacheka tu usoni kumbe moyoni wanakuchoma. Tayari. Ukasika bene. Ativye kasi tena mirimo kya bene kino. Eh sawa kana habalonde hosa mushibi. Ola korona makanenge no kwesa kula. Ni hala chokhonde mai kwa. Nje hala bani mai na amena ni bomba kirenju. Sini nyamu kuishi musirekere munota. Sawa yaji. Ee. Ah. Na na tu. Ta nywe nywe mno mwe musikale musikale no mwami efo kuche iyo liyo siyo siye ga kupile rusi sawa ita eh ee sweetie nela nini sasa sio chawa chagari sasa nini hiyo ungeongea na shemeji yako kidogo kwanza Kwani kuna shida gani? Haiwaki? Kuna kazi ya wenyewe ndakana niende. Kwani kuna shida gani tena? Sahihi. Asi iko tu sawa. Mimi sioni shida. Iko sawa. Mafuta iko. So
Ebu nipigie kwa hapa tuone. Unajua? Nyi watoto wa siku hizi. Piga huko tuone. Wacha mimi pia nijaribu. Nyi wenye mmejifunza kari juice. Hamwezi. Acha pia nijaribu. Mugoko hupa kubuni? Hupa. Acha kwanza nikae hapa. Is na sikena kali sima yake nga kuamba ta. Hey. Yaka iros. Eh. Una vez no fue la rasi. Mugo? Kano. Ni to kali na ba. So I ile home service. Mala na ile total. Si sweet si nilipeleka total. Yeah, nilipeleka. Na shida iko wapi? Gari iko sawa. Kupeleka total. Hata nikiangalia ndani sioni shida. Beb. Eh. Ama upeleke gari penye unapeleka? Gari mimi nilipelekea Moshi. Na shida iko wapi? Baba. Sijajua na Moshi kasi yake iko ngi mbaya. Juma. Baba. Mama karia na rudi. Papa na hapo ina main ndio mtu kaa kupa. Seliambata. Na hapa rudi seliambata. Na hapo ulo mko kuna diskengi le home. Tua. Miaka hiyo. Nenge mwenjire mwa chire mwa ila ko bali jeka. Kwa kolele safisi yeye na Nairobi no huita. Mm. Bali ngona sabule. Bangona sabule yiu mu. Ngaba mbonela ngaba. Wasina kanu. Asali yeye ne litima. Mm. Ya bele sabule. Iku ju. Ba mai. So wale mire nyange nga wechire wakana ne wafula. Hmm. Na mwanya ni yo kole kama kwakana. Na kana nende wafula. Bala kasa vi lift na aluba homu mema. Bas, naona unaenja kama kwa kasi. Au ndikechi ya unomuzilo kako na kama kwa. Kangali mai. Eh, bungali nibuwa ikanyaraka hapa. Eh, atina alumi la kukuma kwa kano. Marceline? Eh. Wana pano Kenya kana baba sali lako. Papa. Ayo kwa kama sapa kubele wele wa kwa ino. Eh, bino bihirwa, bino bihirwa. Bila hirwa. Mai bila hirwa. Bila hirwa. Is that Sabanga where you are? No, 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 no sima le kule mtoka jino omwano kera ku kazi yewe papa na ru musuku ndaniye kakana na naye wafura au ndikanyara kecha kakola kama bi wele wange kusaba papa musuku akhirwe akhirwe mtu sinalia Yesu wele wange ulira lisabali yange papa kusaba anga kuliko korolifa rocha mwikuru amina sandi Yesu papa kaka kokubon kwa akhirwanga eh sasa banga wele wabunga eh ndishina bino ndishina bino bale Hey, una vez se casa bien, se está fulani. Ya, lo que ya yo haba no vas, vas está. Wela ya tanga bewe. Ya. Pero vamos la ipa. Vamos. Vamos a mora yo mucho chenga, muka le papa, muka ngaranga busata. Sabe mai. Eh, wela ngaranga wela lu ku ku nya. Wela ino. Mai, mala kanu saba. Mai, sasa pa. Wanakuchoma.
Hata kili yangu ni tambare.